back at our show. Of course, for those who are just tuning in, you are watching DTV Fashion Show 1 only on Deliverance Television. Now, before on the break, tuliangalia some of the top 10 expensive wedding gowns and dresses in the world. Na pia tukaangalia the most beautiful wedding dresses and gowns in the world. And so, in this second segment, of course, na kuangalia interviews. I'm going to walk along the streets of Nairobi at least to get the different views of people. As much as tuongelea wedding gowns and as much as fashion is concerned, tunataka tujue, how should people dress when going for the wedding? How should people dress when going for wedding? Of course, for those wenye wanafanya wedding, the couples, of course, na pia those people who are just attending. Kuna wengine tu wanaendanga tu kusindikiza, they attend, yani wafurahie wedding ya marafiki zao, wafurahie wedding ya wazazi wao, wafurahie wedding ya everyone, hata maadui zao, by the way, it's good to go. So tunataka tujua imane to walk along the streets, nikapata like 1, 2, 3, 4 people na nikawauliza, just to know their different views. Watu wanafaa kuvaaje wakienda wedding. How should people dress when going for a wedding? And these are some of the views. Mi naitwa Winnie kutoka Deliverance TV. Unaitwa nani? Naitwa Janet Kemuto. Kemuto, unatoka wapi? Natoka upande ya Kayole. Na huku unafanya nini taosa hii? Huku nafanyanga kazi na People Daily, kampuni ya MediaMax. MediaMax? Eh. Mtu anafaa kuvaa aje akienda wedding? Saa, mi kwa maoni yangu naweza taka mtu tu avae kiheshima, jeshimu. Najua siku hizi mademu, saa zingine anavaa mavazi mengine. Yaani mpaka unashinda tu utamwambia nini. Kama gani, mavazi kama epi? Sasa kama skirt short, dress short, naona vitu kama hizo azifai. Alafu huwa wanavaa matopsi zenye huwa zinaacha kifua. Sawa, wana attract wanaume vibaya sana. Vibaya sana. Mtu hata anaweza attract hata bwana wenyewe mnya na wedi, si ndio? Movie ni mbaya. So unasema mtu avae tu kiheshima. Okay, kiheshima ni kuvaa dress ndefu au unamaanisha nini kiheshima? Okay, unaweza vaa hata rongi but isikuwe inakutight. Unaweza vaa hata material. Unaweza vaa dress si fupi sana but haikushiki. Unajua shida inakuanga ni kushikilia. Mtu anaweza vaa hata mrefu but inakutight sana. Avae tu kitu normal tu. Normal tu, mzuri, tu anapendeza, si ndio? Sawa, nimeshukuru sana. Asante. Mungu akubariki kwa kazi yako. Asante. Unaitwa nani? Naitwa Phyllis. How should a person dress akienda wedding? By the way, mtu akienda wedding anafaa kuvaa decent. Men should wear not casual but official. Afu lady should wear long dresses but ikuwe smart. Ataka ni short as in ikuwe smart kabisa. Alafu tena dress square at destruction kwa wedding show. Destruction, what do you mean ukisema destruction? Unajua there's a way unaweza vaa ukienda wedding ukuwe destruction. Watu hata wanini hawa concentrate kwa wedding. Yeah. Aje as in akivaa vitu fupi ama what do you mean hiyo destruction? As in unaweza vaa nguo fupi but ikuwe decent. Unaweza vaa nguo mrefu but iko indecent. Unaweza vaa nguo fupi but watu wanaona uko sawa. But tena unaweza vaa nguo mrefu huko nyuma labda inakazui aje watu watawa concentrate kwa heading na juu ilipeleka kwa watu huko. Unaitwa nani? Mimi naitwa Yobes Mabea kutoka Kisii County. Mtu anafaa kuvaa aje akienda harusi? Inategemea wakati unaenda harusi. Unaenda kama mwenye harusi ama wewe ni ambaye unaenda kuwatch harusi. Kuna sile nguo watu wa harusi wanafanga. Hata wewe unasifahamu ama unasiona wakifaa. Na upande wa kwenda harusi kama ule mwenye kwenda kusudia, hiyo unaisafaa vile roho yako inakuambia ufae. Sawa, haya, asante. Okay, harusi kulingana na mimi. Sababu hiyo ni siku yako. Inafaa ukue tu neat. At least hata watu waone yenyewe huyu jamaa alikuwa na mpango na hii siku. Si kuenda tu ukikaa hivi. Yaani unajua kuna venye unaweza vaa hata watu waseme hata hii mavazi haivai kanisa nini. Sasa vaa udunge suit katai. Unajua hii ni siku yako. Na wale wenye si siku yao wameenda kuhudhuria wanafaa kuvaa. Pia hao unajua harusi hii ni mfano wa kulingana vile mwana kondoo atakuja. Inavaa pia wakuje wakiwa wamevaa manguo za harusi. Waonekana at least wako kwa hii walikuwa na wewe kwa hii plan. Ndio hiyo. Kwanza vile nasema tuende kwa kanisa tukiwa and kama tumetengeneza majia zetu kabisa. Na unajua cleanliness is second to godliness. That is it. Yeah. Tumeshukuru. Yeah, kabisa, asante. Wow, those are just some of the views from
different people mbona vile watu wameongea yenyewe. Nimebambika tu sana. Kuna those wanasema mtu akienda wedding anavaa vile anataka. Kwani iko nini? Mtu anavaa vile anataka. Kuna wengine wanasema so kuna mtu anaweza taka kuvaa short of course kama ni poa as long as ako comfortable. Kuna wengine wamesema mtu anafaa kuwa decent. I don't know decent anamaanisha unavaa something official. Of course decent is something official, kitu poa sana yenye uko comfortable sana kwa wedding, yenye udistract watu. Then kuna wengine pia wamezungumza about kuvaa like mtu anavaa like your own decision, like opinion yako, like mtu ukipata tu something just put on as long as you're very much comfortable, you're well, like u distract mtu yoyote, just put on, then you're well to go, ama you're good to go for your wedding. I like that segment so much. Nimekuwa nao, nimefurahi sana. Tume learn 1, 2, 3 things. That's how I think wame learn 1, 2, 3 things, because wamekuwa kisikiza the different views from different people as they give their own views. Thank you so much. Mimi sina la kusema, mimi ni kusikiza tu na kupata views zenyu. So wherever you are watching, of course maybe I was not in a position kukufikia, maybe uko huko mbali Machakos, maybe uko ni wapi uko Mwingi, maybe uko Thika, na maybe sikuweza kukufikia kwa interview, maybe you are not within Nairobi. It's so simple pia, unaweza participate of course, unaweza contribute when you think you have your own opinion of how a person should dress when going for an interview. So simple, you can SMS us on 21004, or you can communicate with us on a social media platform, of course Facebook at DTV Fashion Show 1, Twitter at DTV Fashion Show 1, and of course on my own social media platform, Facebook Winnie Odembo, Twitter at Winnie Odembo, and then nitapata hizo nini zako. Maybe uko na somebody, uko na your own opinion of how a person should address akienda wedding, nitazipata hapo, and then of course nita have kuambia wengine. Thank you so much for taking your time of course to watch this show. Remember, you've been watching DTV Fashion Show 1 only on Deliverance Television. Thank you so much for watching this segment, of course for watching this show. I believe wherever you are, imekufunza vitu mingi sana as far as fashion is concerned. Leo ikiwa the first episode, of course tumekuwa tukiongelea wedding gowns, na umejionea, tumekuonyesha, tumekuwa tukiongea na wewe, and then tumekuonyesha, you've seen for yourself. Of course fanya bidii, wish to have the best for yourself. Make sure wedding yako isiende tu hivyo hivyo maembe, please make sure you get the best, hata kama ni the most expensive, kama tumeona ile moja ya 12.2 million aki, hata kama ni yu, just go for it and never ever regret. Usiye regret at all wedding ya siku moja peke yake, why should I go for the expensive one, why should I go for sijui what. No, usiye kwa na hiyo kwa akili yako, please. Kama una believe in God, first, if you believe in yourself and you believe in God, of course everything is possible. You can purchase the best for yourself. Na kama uko na fiancé wako, of course fiancé wako anakupenda, right? Anakupenda like munapanga, munakaa chini, you discuss. Of course, ukimwambia, if at all anakupenda, like seriously anakupenda, then you sit down, you discuss. Of course, haizi kosa kununulia moja. Kuna hata fundraising. Kuna hiyo fundraising. We kama unapendwa manzena, maybe your friends, your people, your relative, ita kukosa sana. Ukichangia pesa kwa kiasi, then wakufanyia fundraising, you can still get the best for yourself. Coming to an end of our show, thank you so much for your time. Thank you so much for watching this show. Of course, you've been watching DTV Fashion Show 1 only on Deliverance Television. And before I wind up, nimekwambia pia ukitaka kucommunicate na sisi, of course on our social media platform, ifatola tuwezi fikiana maybe kwa streets and all that, you can still communicate on us on our social media platform. Of course Facebook is DTV Fashion Show 1, Twitter at DTV Fashion Show 1, or on my own social media platform, of course Facebook utanipata Winnie Odembo, then Twitter at Winnie Odembo, then we shall communicate more and more. I wish you God blessings. Manze, have a nice evening. Ukienda kulala, whatever you're going to eat, we kula vizuri, ushibe, and then ukienda kulala, manze, first pray Mungu akusaidie. Umeona fashion. This is all about fashion. Mungu akusaidie. And as much as tumeongele about wedding gowns, ukienda kulala, umba Mungu akusaidie, akupe amani, akupe strength, and everything. Manze, ukilala. But remember, next week, we are meeting here again at the same time for another unique episode. Usikose. Don't miss. And remember, this is Deliverance Television. Don't miss to watch Deliverance Television.
Television. More so, don't miss to watch DTV Fashion Show 1. I wish you all the best. See you next week. Bye.